والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم محمد الله جل وعلا أكم تكي صلى السلام تميت محمد صلى الله عليه وسلم. tunaendelea na kitabu hichi At-Ta'liqatul Awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية يا الشيخ أبي عبد الله الوصابي وفقه الله. نتوب katika aljawazim baada ya kumaliza an-nawasib. Anasema waljawazim 18, na venye kujazimisha ni 18. Nambari moja chini anasema wasahih, na sahihi annaha, kuwa hizo zenye kujazimisha 15 jaziman. Ni ngapi? Ni 15 tu venye kujazimisha. Kwa nini asema biisqati alam wa alamma, kwa kuidondosha alam na wa alamma, hizo ziondoshe. Kwa sababu gani ziondoshe? lidukhulihima, kwa kuingia kwake hizo mbili, fi lam wa lamma. Kwa hiyo alam wa alamma zinaingia katika nini? Lam wa lamma, kwa ziondoshe. Kadhalika wa biisqati kaifama, na kwa kuidondosha na kuiondosha kaifama. Kwa nini? Fa innaha, kwa sababu hakika hiyo la tujzim ala sahih, haijazimishi katika kauli ambayo ni sahihi zaidi. Kwa ina maana ngapi zimetolewa hapo? 3, sio? Naam. Wa hadhihi aljawazim tanqasim ila qismain, na hivi wenye kujazimisha zinagawanyika katika ngapi? Tanqasim ila qismain, inagawanyika katika vigawanyo viwili. Vigawanyo viwili, ahaduhuma, moja katika hivyo vigawanyo viwili, ma yujzimu fi'lan wahida, kuna vijazimishi vyenye kujazimisha kitendo kimoja tu peke yake. Wa huwa navo ni lam, najazimisha fi'lan wahida, wa lamma kadhalika, wa lam na lam. Ataanza kuelezea lamu gani, kisha kuna wala. Hii la ni la nahia, tutaanza kuiona, lakini kila maana tukienda mbele vitu vinafunguka. Wathani, na kuna nyingine katika hizi. Wathani, kuna nyingine katika hizi, yujzimu fi'laini, vinajazimisha vitendo viwili. Wa huwa albaqi, nazo ni hizo zilizobakia. Imeeleweka? Kwa hiyo zenye kujazimisha fi'lan wahida ukizihesabu ni fasittatu ahruf, ni herufi 6. Ni herufi 6. Tukirudi juu, wahia nazo kwanza lam, hii inajazimisha kitendo kimoja. Anasema lam nayo wahia harfu nafi, ni herufi ya kukanusha, wa jazmi, na yenye kutia sukuni au za kusema yenye kujazimisha, wa qalbi, na yenye kugeuza maana. Imeitwa qalbi kwa sababu inabadilisha maana ya mudari kuwa maana nini? Maana ya maadi. Mathalan lam yadhhab, katika kutafsiri unasema hakuenda Zaidun ila suq, hakuenda Zaid sokoni. Ni fi'l mudari, lakini unatafsiri kwa nini? Fi'l maadi, ndio maana yake. Ndio maana katika mfano wa nahwu, mfano lam yuqassir Muhammadun fi wajibihi, katika irabu nasemaje? Lam harfu nafi wa jazmin wa qalbin, yuqassir fi'lun mudari'un majzum bilam wa alamatu jazmihi as-sukun adh-dhahiru ala akhirih. Muhammadin fa'il, nafi ni harfu jar, واجب اسم مجرور بفي
wa wajibi kadhalika huwa mudaf wal ha mudaf ilayhi. Hizo tutaweza kuziona kwa mbele. Imeleka hapo. Barakallahu fikum. Kwa kwanza ni ipi? Lam. Ya pili yenye kujazimisha kitendo kimoja juu anasema walamma, wa hiya harfu nafi, nani harfu nafi wa jazmi na jazmi wa qalb kadhalika wa qalb aidan vile vile. Nahu mfano lamma yusafir Bakar, haja safiri Bakar. Na hii ina maana nyingine. Lamma ina maana ya kuwa haja safiri Bakari mpaka sasa hivi, yani mpaka hivi tunavyoongea bado hajasafiri, ndio maana yake. Umefahamika? Kwa maana ukitirabu lamma ni harfu nafi wa jazmi wa qalb. Yusafir fi'l mudari' majzum bilamma wa alamat jazmihi as-sukun adh-dhahir ala akhirih. Na Bakr nani ni fa'il marfu' alamat raf'ihi adh-dhammah adh-dhahirah ala akhirih. Imeleka ya ngapi? Ya pili. Tunaenda ya tatu. Wa alam na alam. Hii alam hiya ndio ile tulosema haingii, sio? Hii asema hiyo lam illa isipokuwa annaha hiyo iktaranat, imeambatana bihamzati al-istifhami, imeambatana na hamza ya al-istifhami at-taqriri. Hamza ya istifham, hamza ya istifham nini maana yake? Hamza ya kuulizia, at-taqriri, tena kuulizia ambako kukiri, si maana kuulizia tu unauliza hadi unataka kujua. Imeleka ni kuulizia al-istifham, lakini at-taqriri. Sawa, hizi istifhamu zinageuka, zinatofauti. Kuna at-taqriri kadhalika kuna ya kupinga na kuna ya kuulizia, lakini hii ni ya at-taqriri, kukubali. Mfano nahwu alam uhsin ilaik, je hivi mimi wewe sija kufanyia wema? Maana yake nimekufanyia, ni kukiri. Pia kuna istifhamu al-inkari, istifhamu ya kupinga. Kadhalika kuna istifhamu ya kuulizia, lakini hii ni ya kukubali, kukiri. Kwa sababu al-hamzatu, hamza hapa ni harfu istifhamin, ni herufi ya kuulizia. Wa lam na lam ni harfu nafi wa jazmi wa qalbi. Wa uhsin ni fi'lun mudari'un majzumu bilam wahdaha, peke yake inajazimisha. Wa alamat jazmiha as-sukun adh-dhahir ala akhirih. Imeleka, imefahamika? Kwa ina maana alam, huwezi ukasema kwa alam inajazimisha kwa wenyewe, la, unazichambua, unasema alam hamzatul istifham at-taqriri, au utakusema tu hamzatul istifham na lam ni harfu nafi wa jazm wa qalb bas. Mafhum? Barakallahu fikum. Nyingine wa alamma, na hii ndio vile vile kama alam, anasema nambari 5 chini, hiya lamma, hii lamma dakhalat alaiha, imeingiliwa juu yake na hamzatu taqrir, wana hamza ya kukubali, kama taqaddama, kama ilivyotangulia fi alam. Nahwu mfano alamma uhsin ilaik, je hivi sijeendelea kuwa mimi ni mwenye kukufanyia hisani wewe? Maana yake ndio. Kwa hiyo isikuchanganye irabu yake kama ile hamza, tunasema hamzatu taqrir au hamzatu istifham. Lamma uhsin, lamma unasema ni harfu, naam, ish harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, ndio hivyo. Kwa ina maana hiyo hamza hapo ya alamma ni hamzatul istifham at-taqriri. Imefahamika? Kwa ukija kutia irabu unasema alhamzatu lilistifhami at-taqriri wa lamma harfu nafi wa jazmi wa qalbi mpaka mwisho. Uhsin fi'l mudari' majzum bi lamma wa alamat jazmi as-sukun adh-dhahir ala akhirih. Ama yasji wa fa'iluhu dhamir mustatir fihi wujuba taqdiruhu ana, ayatu za kuona huko mbele inshallah. Hapo tuyaache kwanza. Jambo jingine au nyingine, walamul amri wad du'a.
kuna nyingine inaitwa lamu ya kuamrisha na dua, wa lamu al-amri wa dua, lamu ya kuamrisha na dua. Hii iko vipi? Chini nambari 6 anasema wa hiya allati, na hiyo ndio ile ambayo lamu hiyo yuqsadu biha, inakusudiwa kwa lamu hiyo talabu husuli alfi'li, kutakikaniwa kutokea kitendo, talaban jazima, kutakikana kutokea hicho kitendo, talaban matashi jazima, ya kukata moja kwa moja, anakutaka hicho kitendo kifanye moja kwa moja. Imeeleka. Wal amru, na amri yakunu min al-a'la, inakuwa kutoka juu, lil adna, kwenda kwa nini? Kwa chini. Kama vile amri inatoka kwa rais na inakuja kwa nani? Raia. Mfano kauli lilwalid, mfano kauli ya mzazi liwaladihi, kwa mwanawe anapomwambia litadhhab, basi na uende. Maana yake nini? Amri, tena amwamrisha, anamtaka afanye jazima, moja kwa moja lile jambo alifanya. Litadhhab, basi na uende, kwa hakika bila shaka na uende, ila almasjid, msikitini. Imefahamika? Kwa hiyo nini hiyo? Hiyo ndio lamu la amr. Wa dua iko vipi? Lamu dua yakunu min al-adna, inakuwa kutoka wapi? Chini, kutoka kwa raia. Ili natoa mfano wa raia ili uelewe, ni kutoka kwa raia lil'ala, kwenda kwa juu, kwenda kwa nani? Kwenda kwa rais. Kauli, kwa mfano kauli yako litaghfir, lakini hii sana ni kutoka kwa nani? Mananje kutoka kwa mja kumwambia nani? Allah jalla wa ala. Litaghfir li, basi manake omba, basi nisamehe mimi, ya ghafur, ewe mwenye kusamehe madhambi. Waambia nani? Allah. Kwa maana humwamrishi. Kwa hiyo ahli sunna wal jamaa wana adabu mpaka katika nini? Mpaka katika nahwu wana adabu katika kutia irabu. Hawasemi tu ni lamu la amri moja kwa moja, kwa sababu ukisema lamu amri wewe umwamrisha Allah, wakazitofautisha, kuna lamu la amri na lamu dua. Ikitoka kiumbe wa kiumbe ni lamu yani lamu amri, ikitoka kwa kiumbe kwenda kwa Allah nini? Lamu dua. Ona adabu mpaka katika nahwu. Ndio maana wao Allah akiwa katika sehemu ya nasbu mansubu hawasemi nini? Hawasemi kwa Allah maf'ulun bihi, hawatoi irabu hizo. Vipi? Wanasema kwa lafdhul jalala mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih, wala hawasemi maf'ulun bihi. Masufi lakini wao kitia irabu wanasema maf'ulun bihi, hawana adabu. Lakini ahli sunna mpaka katika nahwu na adabu zao. Fahimtu? Umefahamu? Kwa hivyo ndio inapokuwa. Kwa hiyo irabu yake mfano hapo litadhhab ila almasjid, lamu nasema lamu al-amri, wa tadhhab fi'l mudari' majzum bi lam al-amri wa alamat jazmihi as-sukun adh-dhahir ala akhirih. Ibeleka ila harf jar al-masjid ism majrur bi ila. Ama hiyo ya Allah mfano hapo sema aliposema litaghfir li, lamu ni hivyo. Unasema lamu gani hapo? Unasema lamu ad-du'a, wa taghfir fi'l mudari' majzum bi lam ad-du'a wa alamat jazmihi as-sukun adh-dhahir ala akhirih. Imefahamika? Ama hiyo li nini itakuja kuona huko, sababu li hapo ni harfu jarri, والياء ضمير متصل مبني على السكون في محل جر بحرف الجر. نقول kuona huko mbele inshallah. Lakini hivyo ndio tofauti ya lamu ad-du'a na lamu au lamu al-amri na lamu ad-du'a. Ya mwisho kumalizia leo, wala fi nahi, na la ile ambayo katika nini maana ya nahi. Hii tunaita katika kule an-nahwu al-wadhi tunaita vipi? La nahiya. Lakini hapa anazitofautisha, kuna wala fi nahi wala dua, la ya kukataza na la ya dua. Ndio kama hiyo maelezo yake ya juu. Ndio anasema hapo chini nambari 7, wa hiya allati, na ile ambayo yuqsadu biha, inakusudiwa kwa hiyo lamu, talabu tarki alfi'li, kutakikaniwa kuacha kitendo kukifanya.
tarkan jazima, ni kama ile ukiacha moja kwa moja kwa kukata jazima, kukata moja kwa moja. Kule ni talaban jazima, utakiwa ufanye moja kwa moja kwa kukata. Hapa ni tarkan jazima, kuacha moja kwa moja kufanya tukio hilo. Wanahyu, na katazo, yakunu min al-a'la, inakuwa kutoka kwa nani? Juu, liladna, kwenda chini. Ka kauli almuallimi, mfano kauli ya mwalimu litalibi, kumwambia mwanafunzi la tuhmil, usifanye uzembe, fi durusi, katika darasa zako usizembee. Wadua, na dua, yakunu min al-adna, inakuwa kutoka wapi? Chini, lil'ala, kwenda wapi? Kwenda juu. Kwa kauli, kwa mfano kauli yako rabbi, ewe Mola wetu mlezi, la tu'adhibni, usiniadhibu mimi. Kwa ina maana hii, ukiwa unamwambia Allah, ikiwa unamwambia Allah humkatazi, bali nini? Bali inakuwa hiyo ni dua, unamwambia, unamuomba, bali Allah humkatazi. Kumwambia la tu'adhibni, maana yake unamkataza, ni la nahya, la hutirabu hiyo, bali wanasema ni la nini? La gani? La ya dua. Ifahamika? Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ndo la nahia. Mfano kama hiyo aliyosema la tuhmil, kwa irabu yake itakuwa vipi hapo? La, wasema la gani? La nahia. Tuhmil fi'l mudari' majzum bila nahia, wa alamatu jazmihi as-sukun adh-dhahir fi akhirih. Na hiyo ya mwisho rabbi la tu'adhibni, la unasema la gani hapo? Hapa unasema wala la duaiya, kwa sababu kule umesema la nahia, ile ni la nahia, au unasema la nahiya pia za kusema, au za kusema la dua, au za kusema la duaiya, ni la ya duaiya, ni la ya dua. Na fi'l mudari majzum bila duaiya au bila dua, yote sawa. Wa alama jazmihi as-sukun adh-dhahir wal akhir, yote sawa. Ukitaka utatia hivyo utasema la duaiya au la dua, au la nahiya au la nini, la gani tumesema? Nahiya, la nahiya, la nahiya, zote sawa. Ima useme la nahiya, na hii ndo rahisi kwa sisi wenyewe kwanza sasa, na hii la dua, basi na kwa hivyo imefahamika. Kwa baada hapo unaoendelea sasa, inaingia nini? Alqismu thani, kiganyo cha pili, ambayo nini? Wa huwa ma yujzimu fi'laini, ambao zinajazimisha fi'li, vitendo vile, ambao ameanza na wa in. Hiyo tutafikia hapo, hiyo kuanzia wa in mpaka huko mwisho zinajazimisha nini? Vitendo viwili. Tutakuja kuona katika darasa inayokuja insha Allah taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.